Senior Dave TV. Oh, baby. Oh, baby. Mankalisha huku sana. So, bona the way I dress. Can you tell me about yourself? Mimi ndio kiongozi. How do you be? I've been here. Yes. Love you. You look smart. Wow, yeah, you look fine. Look for me. Yeah. What are you planning for me? I'm planning for you good things. Yes, can he walk? You can go to Mombasa. Wow. I'll give you whatever you want in life. Wow. How about you? Will you have me? Yes, you can be mine. I love you. You love me? Yes, I love you. Protection, do you love me? And I want you. Me too. I love you. I want you. I want us to stay together. Wow. Yes, yes. As long as you are going to pay everything in me, I'm going. Even if you want to go to Mombasa and pay for the flight. Really? Yes. Yes, baby, that's a lot. So you're going to Mombasa? Yes. Wow. Do you like Mombasa? Yes, I like seeing Mombasa. And I like that place so much. So we'd like to take you there. Okay. Baby, will you? I will. One in life is a car. The nature it is, good life, what's happening here. Wow. And you like seeing good things like this? Yes, I like. You like it? Yes. Me, I also like it, this place. It looks so nice. You can see this. There's something better. Yeah. You can do so many things together. Yes. But as long as I have money, I'm going to get everything. Don't worry. I'll do for you everything that you want in life. Really? Everything you want, I'll do it for you. Okay. Yeah. Baby, I need to go and take chips and yogurt and don't snacks. Don't worry. Let's walk, have a walk first. Then we shall go somewhere. Sit down. Take chips, take soda. Yeah. Take fried chicken. Mm-hmm. Whatever you also want. And then, baby, there's a cloth somewhere I saw it. Worth it 10K. And yeah. I loved it. Where is it? It's a place somewhere called Saudi Arabia. Saudi Arabia? Yeah. Let me take you there. Yeah, I want it tomorrow. Tomorrow? Yeah. Let's do it. Let's go and book a flight to... Today! Wow! So you're going to book the flight today? Yeah, today, yes. Wow. That's good. If I'm going to get that cloth, better. Director. I like you. Me too, I like you. Director, I feel like Kesa Nazis. Pleasure having you. What did you go to me? Through a friend. Yes, this is the number yet. The new thing is good. Jamani ya Musa ban. The day I saw you, that's the day your agent called Kamau. Kamau, yes. Yeah, gave me your number. Yes. And I got to know you, so I knew everything for me. My problems are all that I told. You remember what I told you? Yeah. And I told you that I'm ready to join your group. Remember? Yes, yes. I remember, yes. Yeah. That's good. Kamali ya nadhani ya meangukia. Me too, I'm happy. It's been nice last time knowing you, having you. Wow. I mean, so many things that I promised you in life. Yeah. If only you love me. I love you. If you cheat on me, it'll be too bad. Inside. I'm not going to cheat on you. Yeah. Yeah. May I be faithful to you. I love you. I'll give whatever you want. Yeah. Just show me love. I'll be okay. Only that. Yeah, only that. and that commitment. I'll always be there for you. I'll cook you good. Lakini hapa mtu akipata pesa bro ajenge hapa. Hapa unajenga nyumba moja kubwa sana. You know? Yeah. Yes. Good food like what? Mm-hmm. What you know, like myself. Mm-hmm. You're also good food. Yeah. That's good. Huh? You're going to enjoy. I'm going to enjoy food, eh? Yes. Ah, that's marvelous. Yes. I like it. Wow. Yeah, yeah, so, baby, can you stand here? Yeah, I'm tired of walking. Yes. Can I hire a taxi for you? Officer, yes. I need a Uber, not a taxi. You need a Uber? Yes. What taxi?
is so good. It's fine. Loving you is fine. Are you there? Officer, so loko gari. Na pia ufuata wale wasihepe. Let's continue walking. Mm. Don't worry, I'm going to get your taxi. Uber. You can tap everything, no. Eh? Wow. So don't get tired. Let's still have a walk here. As you promised me. Yes. What God has given us in life. But I know you are going to show me the most than most, this. When you go to? Saudi. Arabia. Yeah. That's not the nice place. You can walk now. You can have fun. You can swim. You can swim. You can dance. Yeah. And even I want you to buy me a mansion. Visa what about there? Do you take beer if I must ask you? Yes, I do. You do? Yeah. So which type of beer you check and drink? If you take me that one, you know, that in black bottle. Yes. When you reach there, you will get it. Yeah, you get it, yeah? Mm-hmm. Ah, and then cool. I need a good perfume, baby. My mind got locked today. Yeah. Officer, I promised I'll do for you everything. Ah, what about you, Bana? I'll give you whatever you want. You said you want a car, I'll do that. Mm-hmm. I promised to take you to Saudi Arabia, I'll do that. Because after this, you're going to book the flight. Today. Tomorrow we go. Yeah. Go and have fun there. You do whatever you want to do there. Yes. So, Jonas. Okay. Is that in order, my dear? Yes, that's good. You know, you make my day. Wow, really? Come here. You are so good to me. I like it. And I've never found a good lady like you in my life. Really? Yes. Even baby, you can see my phone. What is it? What's wrong with it? It fell down today. Today? Yeah. So you need another... Yeah, I need another phone. Yes. Yeah, my God. I even can see my hairstyle. Oh. Yes. Kiongozi. Yes. Hi. Yes, baby girl. Hi. How are you? I'm good. Like, I don't want to disturb you. Come on, Kiongozi. Tomorrow I'm taking her to Saudi Arabia. Oh. I'm going to buy a car, nice car. Yeah. I know you. Another phone again. Yes, yes. Yeah, I really know you, Kiongozi. I know you. Yeah. Oh, baby girl. Yes. So what I told is true. Yeah. Namba nimekupea imekusaidia. Imenisaidia sana. Ah, umepata simu. Kiongozi sana. Ah, mimi na kuaminika. Mimi kile kidogo sawa. Yeah. Mimi nikitaka yeah. So much worries. Yeah. Kusaidika wache kwanza mtani naye kwanza. Nimekuja kuona tu baadaye. Ah, kiongozi. Ah, nimekukawia sana. Yeah. Client. Yeah. Kunaye bado client? Nataka kusaidika kiongozi. Sio nasaidia watu, nataka gari, pesa, nyumba za kifahari. Nyumba za kifahari? Yes. Hiyo ndio kupatia. Nashukuru sana. Pote muda kwanza imazane na sisi watu wangu. Wezi tusaidia wote. Tusaidia mara moja. Yeah. One person at a time. Yeah. Tutakusaidia. Mimi ni kiongozi. Mimi nilikuwa nataka hiyo mali. Kiongozi kwa kiongozi kama mimi hivi. Huwezi kuwa na shida. Jina kubwa kiongozi. Jina kubwa sana. Ah, kiongozi. Ndio mkubwa. Nashukuru sana. Yeah. Kuwajua. Yeah, kiongozi. Yeah. Sasa kiongozi. Lakini sema. Nilikuwa nataka unisaidie tu pamoja na wewe. Na wewe sasa na gari pia mimi. Wewe gari kama wewe. Na huyo nataka nini na wewe? Ah, kiongozi. Mimi ni agent Kamau. Huu ni ule agent mwenye nilikuwa nakuambia ule na mtumanga kwa sababu ya zile shughuli zetu kama ile nyingine suna nakumbuka kweli. Yeah. Kama master mimi. Na you know that na kazi ulinipea. Sasa si unajua kuna ile deal. Unajua siwezi taka pia kwa sababu ya client na mrembo kwa sababu ya ile maneno pia. Sijui unaonaje kuhusu ile hiyo tuongea. Ile deal ya tycoon. Tutafanya hiyo. Uchikwa kuhusu jina kwanza. Sasa una Close. Ah, kuna kitu. Kiongozi anaelewa. Yeah. Kiongozi anaelewa. Hiyo nakusaidia. Hebu Tycoon sasa ndio tuko nataka kama tunaweza ndio. Mahali ambaye. Najua wewe ndio nilikuhand over Tycoon sasa. Maneno yake tu kujua. Tunaongea. Hiyo ukiona kiongozi hakuna shida kabisa. Unaona tu huyu amesema nampeleka kesho Saudi Arabia. Yeah. Yes. Yeah. Mstanga mwenye bahati huyu. Huyu mwenye bahati sana. Yeah. Peleka hata ukitaka wewe sema nataka mansion, nataka gari. Yeah. Mimi mambo yangu. Mali yote niko nayo ni yako.
Ah, ndio kiongozi. Yes. Mali yote niko nayo ni yako. Unaonaje unaonaje mrembo wangu yuko kwanza? Ah, mrembo uko sawa. Hapa nao umeweza. Na watanga watu kama pole nitaribu. Sijui umetoa wapi kama huyu. Ni kiongozi bwana. Kiongozi lazima atafute kitu ya maana. Yeah. Atafute kitu ya uko. Yeah. Atakitembea na watu wanafurahia sana. Ndio kiongozi. Na mimi nakuheshimu, nakutolea kofia sana sana. Nikiona vijana kama nyinyi. Ndio. Hata na heshima hata nyinyi pia. Ndio ndio kiongozi. Na mmeheshimu nime. Yeah. Ndio siko sana mzee haraka. Umekata mzee kiongozi. Yeah, ndio umekata mzee kabisa. Yeah. Kuhusu tycoon. Ah. Sijui unaonaje na ile funguo ya mali tu. Kama bado hiyo funguo bado uko naye tu labda. Hauwezi share na sisi kidogo ili ukienda Saudi Arabia. Angalau tu biashara isisimame. Biashara isisimame. Yeah. Hiyo itakuwa rahisi. Yeah. Rahisi ndio pia kwenye biashara pia. Yeah. Angalau ukirudi usipate tumelala kazi. Yeah, kanisa iendelee. Usipate tumelala kazi. Na mimi pia napiga shughuli agent Kamau. Najua by the time unarudi kutoka safari kule ngambo utakuta wengi. Mambo iko sawa. Ah. Shwari. Yeah. Kuje lini? Leo ni siku gani? Tuache kwanza niende Saudi Arabia nikirudi baada wiki moja. Nikuja kwa kitabu. Wiki moja nikutafuta. Nitakuta kabisa. Nashukuru sana. Ah, huyo ukitafuta yeye tunamjua. Huyo ukimtafuta huyo. Hey. Usiwe na shaka. Mali yote niko nayo. Ni kwa. Hata sisi mali yote niko nayo. Kabisa kabisa. Nipata kutoka. Wewe lala njaa nikiwa. Ah. Magari nini? Ah. Yeah. Kiongozi. Yes. Yeah. Safi sana. Asante sana. Safi sana kiongozi. Respect you so much. Yes. Yeah. Sasa, na kwa sababu naweza tamani sana, pia mimi, nifike ile kiwango unakuwaga. Yeah. Ya kiongozi. Ndiyo. Hii ya umaster sasa hii naona kama inanichokesha. Kusaidika kabisa. Nipeleke sasa hiyo kiwango ingine. Na wewe sasa sijui kama na wewe utaendelea hiyo nyingine sijui hiyo ni yako lakini mimi sasa natamani sana nitoke kwenye hii kiwango ni kuja upande juu kama mimi anataka cheo ya kama kiongozi pale yes. Ndio yes. Ndio kabisa ana hesabu yako ni pale tu ya sana ya pale bili kama ni watu hata kama tutatoa kafara watu wangapi niko tayari kumaliza wale na mimi nitaleta wote ya mimi nitaleta wote nitaleta wote ya tunafanya hiyo kichuguli ya mtume mkuu kama kiongozi kama mimi ndio ndio ya Kitaka kusaidika ni kafara. Hii ni kafara. Ni kafara. Hii lazima pesa upewi bure. Ah. Hapana lazima utoe damu. Lazima damu. Kiongozi anataka Kiongozi kulingana na yeye masharti yake lazima ni ngumu. Unajua sisi ndio tu tuna hold masharti. Yeah. Ili so yake ni ngumu zaidi. Ni rahisi tu nije kupoa kafara peke yake. Yeah. Unaona ukipi? Yeah. Nitashukuru sana. Yes. Ndio kiongozi. Yes. Ah mambo yote yani. Mambo yote kwa. Yeah, mambo yote iko kwake. Yeah. Yote iko kwake. Appreciate unajua sasa hataki kusumbua sana kiongozi akiwa na mrembo. Unajua? Eh. Kiongozi akiwa na mrembo atakaye kusumbua. Atakangi jua shughuli yake. Shughuli yake lifiche pia. Bado nataka tunampe nafasi yake pia. Hata sisi tunarudi kazi. Rudi kazi. Yeah. Lakini hiyo tutafanya. Yeah. Itafanyika. Paka mkoe kiongozi kama mimi. Ndio. Hiyo mtu ana wasiwasi. Watu nimeleta kwenye dhehebu. Nataka hata mimi ningehitaji. Tapata master. Yes. Yeah. Mimi kulingana na ile miaka nimekaa hapa. Ndio. Kwa hii kanisa. Ndio master. Ah, bila shaka mimi ninaelewa kiongozi kazi yake. Msiwe na wasiwasi. Ile shida mko naye mtatatuliwa na kiongozi. Yeah. Sana tukisaidiana na yeye. Kila kitu inakuwa sawa. Iko chonjo. Iko chonjo kabisa. So mimi na wa encourage. Yeah. Hii vile ambapo mtaambiwa na kiongozi. Yeah. Fuatilieni hiyo. Msigeuke hata kidogo. Hakuna. Kwa sababu sasa kama huyu mnasikia anaitwa huyu mwenye site tunatafuta saa hii. Tycoon. Yeah. Mwenye amehanduliwa ako na kiongozi. Kiongozi tu ndiye anashughulika na yeye. Huyo. Tulimpea yeye. Aliitisha yeye tukampea yeye. Yeah. Akiitisha alikosea. Alikosea masharti. Akaitishwa na kiongozi. Tukampea. Akaniwelea akaleta. Yeah. Aliletwa kwake. Mahali yuko saa hii. Yeye anajua. Kwa himaya zake saa hii. Yeah. Yeah. Sasa inabidi tu.
Yes. Hey. That's only very small thing. Gari utapata. Na nyumba. Mm. Eh, hey, nyumba utapata, gari utapata. Ah, usikubali umaskini. Kiongozi analala nje. Ah, usikubali umaskini. Utalala nje aje. Ah, usikubali umaskini. Box ni sawa na kuvaa slippers. Yeah. Navaa trouser kwa kichwa ndio. Kwa nini? Ah, hapana. Ufukuze umbu, unafukuza umbu na trouser. Kiongozi ah, ya ya ya. Eh. Ya. Nataka nyumba kifahari. Kifahari kabisa. Yes. Ah, wengi wametatuliwa. Wengi wametatuliwa. Shida yote unakuja nayo inatatuli yangu. Ya. Hapo hapo tu. Ya. Bora ufuate kitu kiongozi anakuambia. Bora ufuate mashati yangu. Fuata kiongozi. Fuata kiongozi. Kiongozi atakuchapa. Nazi kiboko. Ala nikumsalimia tu nimemsalimia. Sina hakuna nikusalimia mrembo wako. Ni mzuri sana hata mimi. Wewe. Kiongozi pia mimi nataka unibariki na mrembo. Na mrembo. Si gari peke yake. Unajua gari? Gari haiwezi beba mimi peke yake. Bila shaka ukishapata pesa warembo wanafuata wanakuja wenyewe. Tunaona kama saa hii. Nataka wawili. Simu mpya ndio hii. Wawili na wasikizane. Simu mpya. Ala kiongozi wawili wasikizane. Wawili. Tembea huku mwingine kwa ndio hii. Yote ni juu ya pesa. Ah, hiyo ni pesa. Hiyo ni pesa. Pesa. Nimefika. Umefika. Sasa ndio kwa na mrembo, ndio kwa na mansion, ndio kwa na gari. Kwa sababu ya kiongozi. Kiongozi. Ya. Yeah. Ya sana kiongozi uko sawa. Ukipatana na kiongozi yote iko sawa. Yote iko sawa. Furahia kiongozi. Kuwa na wasichana wazuri kama wako. Niwe na nyumba ya kifahari, gari ya kifahari. Yeah. Uishi maisha mazuri. Maisha mazuri. Niache nilale wote kuhangaika. Nahangaika tu. Sasa tunaamka saa 12 unaenda kazi. Hapana, kuna wafanyikazi. Yes. Ah. Unapiga simu unauliza, "Ah, na ile biashara yangu inaendeleaje?" Simu tu. Stock iko vipi? Yeah. Unapata chako? Yes. Mm. Yeah. Hiyo ni vile kabisa. Naona maisha yako iko salama. Iko sawa kabisa. Sawa. Eh. Yeah. Kiongozi hivi, hivi kosa kitu. Naona eh. Wewe zikosa. Wewe zikosa. Wewe zikosa. Na ndio maana tunamwabudu. Ah, tunamwabudu. Una msiri wako. Kiongozi wa nani? Kiongozi wa nani?
Wewe mnasema huyu anaitwa aje? Leo kiongozi, kiongozi. Kiongozi. Kiongozi, kiongozi. Kiongozi. Anachukua watoto wa shule. Kiongozi. Anachukua watoto wa shule. Tabia yake. Fanyaje? Tabia yake hiyo. Mchukueni apeleko pale kwa ile gari iko pale. Akiwa amebebwa. Sawa? Sawa. Kimo fanya nini? Akiwa amebebwa. Acha mkubwa apeleko ndani huyu kijana. Apeleko akiwa amebebwa. Kiongozi. Weka huyu mtu atembee. Tembea. Anaenda wapi? Wewe ni kiongozi ya wasichana? Unaharibu wasichana, si ndio? Tunauliza wewe. Wewe hata nyinyi mlikuwa hapo, si ndio? Ni kiongozi, ni kiongozi. Ni kiongozi. Kiongozi. Wewe usiangalie, wewe acha kuangalia nyuma. Wewe. Ni kiongozi. Beba ni juu. Beba mkono juu. Beba mkono juu. Achana na yeye atembee. Twende. Mtoto hapa ana shida akisubua. Hata wewe nilikutuma shule bado sasa hivi una nini eh? Hey, unafikiria ni mchezo. Kama ukakuja kucheza hapa poka. Kuja ni mchezo hapa. Hii ni nguo kuvaliwa na wasichana mkubwa. Wasichana hii ndio nini ya shule? Guy. Kiongozi, kiongozi. Msichana hata kiongozi, ni kiongozi. Ha? Wacha kuongea hapa. Mapi, unaongea nini wewe? Mapenzi ndio kimtuma kwako. Mapenzi una oh. Unaongea mapenzi hapa. Wewe ndio mtumwa. Hapana. Ni kiongozi si mimi. Kiongozi hata mchezo. Oh, no, no. Baba mkono juu haraka. Baba mkono juu. Tembea ukibeba mkono. Hey, afande mkono imechoka. Msichana wa shule hata soma. Nimepitia haki ya Mungu. Oh. Mnaharibu watoto wa shule hapa, ati mnakuja hapa vacation. Wewe mzee, unakuja hapa vacation, si ndio? Unakuja vacation. Unakuja vacation na mtoto wetu, eh? Eh? Mtoto wangu unakuja nao vacation. Kiongozi, si. Kuna ujinga sana. Wewe. Wewe. Beba mkono juu. Unacheza na nini hapa? Ha? Maneno gani msana mmoja na wanaume wangapi wanne? Hapana si mimi, ha? Si mimi. Ha? Si mimi. Wewe kiongozi? Si mimi. Si mimi. Si mimi. Si mimi. Mtoto akiwa amejidunga nini hivi hiyo ni ufala. Ha? Si mimi. Si mimi. Hey, si mimi. Hey, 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 hey. Wewe. Hey. Naleta mchezo hapa. Kono juu, kono juu haraka haraka. Sawa afande. Ah, mkubwa. Huyu ndio Phyllis Waithera. Si nilikwambia nini msichana wangu amekuwa mkubwa. Alikataa masomo. Alikataa nini hapa nimemtuma shule. Wewe piga magoti chini hapo kwa nini haraka? Piga magoti chini hapo. Piga magoti chini. Piga magoti chini kuja. Piga magoti hapa. Hapa. Pale. Piga magoti hapo. Leta fala hapa. Wewe kasimama pale. Thank you.